Cosmo Joy leo nimekuja tena, nilisikia ujaacha kutusiana. Nilikuambia mpaka uapologize kwa Mithika Lentori. Lakini juu unaendelea kunituzi. Wacha nikuambie, jana ilikuwa siku ya kanisa, leo nimeamkia kazi zangu, lakini nataka ukujibu kwa sababu wewe nilikuambia wewe niteki nikombega. Wewe teki nikombega na street mbega nyinyi nyote ni mbegas. Na siwezi tambua mjinga kama wewe. Wewe uliniambia wewe ligi yako ni ya president. Ukasema ligi yako ni ya kina Raila. Wewe ligi yako gani? Ulikuwa unauza mahindi hapa Choma, hapa Embakasi. Uliacha watoto Embakasi. Mtoto yako hako Embakasi na soon. Nataka kuambia Wakenya na watu wale wako Amerikani. Napea wale watu wako Amerika heshima. Ni wewe na yule mtu wa Kaos. Huyu alikuja kunituzi njuzi mtu mnaoza naye hizi gari za Aranda Company. Si mnakaa North Carolina. Mnakaa North Carolina. Yule alikuwa ananituzi ni mtu wa Kaos. Na hata wewe nimeambiwa gari mingi. Kama wewe ni mwanaume Cosmo Joy. Mulika gari yako kama hii watu waione, imulikwe gari yako. Mimi niko na magari sita. Na siwezi kuwa na magari ya milioni karibu 100 kama sina mboma. Ndio nimeita huyu akuonyeze wanaume wako mboma, takataka. Na nataka kuambia Cosmo Joy. Hii majina unataka kunjiwekelea ya utajiri. Na niambie wa Kenya, Cosmo Joy akona mtoto alienda akamjengea classroom nyumba ile anasema akona nyumba ni kama classroom imejengwa pale Kisii. Ile dormitory tunajenganga mimi pale nilikuwa nasomea primary niliwajengea class for free. Kama ile umejenga kwako unasema ni mboma. Mimi Makarina yule unatuzi wewe Cosmo Joy. Unasema mimi si wa class yako. Kweli mimi si wa class yako. Nimejengea familia kama tano mboma. Na nataka uliza wa Meru wa kuonyeze. Na wajengea mboma. Na wawekea kila kitu na watu wanaingia kwa nyumba. Sasa wewe mambo ya nyumba mimi siwezi ongea. Mambo ya nyumba mimi siongeangi. Nilijenga nyumba kutoka 202. Mambo ya mboma siwezi ongea. Mimi kampuni yangu Maxtize, kazi yangu ni kujenga nyumba na kuuza. Sasa Wakenya wananijua. Na Wakenya wanajua mimi hapa. Hauwezi. Cosmo Joy, saa peke yake. Saa peke yake ni utajiri ya mboma yenu. Saa. Soma ni saa gani? Takataka unashindwa kujindana na matajiri. Hapa Kenya kuna pesa. Na nataka kuambia walemavu. Nyinyi ndio mnafanya nitoke niwapiganie. Watu kama Cosmo Joy wasitishe walemavu wa Kenya. Hapa tuko na akina Mwangi. Tuko na akina Murevi. Tuko na akina Gaseri. Tuko na mama mwingine Masaini. Ni matajiri na ni walemavu. Na ngambo tuko na watoto tunazomeza ngambo. Lakini haturingi. Na walemavu wako na mali. Kwa hivyo kukua ukisema siwezi ongea na mtu anatembelea chini. Siwezi. Mimi sitembelei chini. Mulikia huyu mtu hii ni gari ingine nani yangu. Enda wewe kwa hizi ile gari unapigwa picha. Ukiwa ndani kwa gari. Toka inje utupigie hiyo gari picha. Wale kwa naothikalifuka nini watuambia ni ya nani. Kwa sababu wengi wanatuambia gari mingi si zako. Alafu unatuambia watoto wewe kuna watoto ambao wanandigiri. Wamesoma. Wale watoto ulienda ukachukua yule mama mzee. Huko Amerika, hata wanakupiga makofi. Ukisumbua mama yao, kofi. Mi watoto wangu vinatuzane hivi, tunakaa furaha. Na mi ni mulema, watoto wako wako Kisii, mtoto wako anatezeka Kisii. Mtoto yako wako hapa Embakasi, anatezeka. Rundi nyumbani, lea watoto wako na bibi yako. Wacha kunjiwekelea mabibi matajiri. Huko Amerika, alafu narudi. Na niambia wa Kenya, mtu asikuje hapa kututisha. Hati ya kwa Amerika pale hapa North Carolina. Ireta North Carolina. North Carolina hapa unakaa hapa. Kwa hizi gari zara. Wewe unapewa skondi. Na kama ni mwanaume. Wacha kuu unapigwa ukiwa kwa gari ndani. Toka vile nimetoka. Utoke kwako. Ukae chini. Upigwe. Uingie kwa gari. Ufungwe. Watu wakuone vona. Wewe ni maskini. Na wacha kutisha watu. Hati weke lazi yako ni ya kina Mutembei. Ni ya kina Raila. Auko huko. Huko ni mbali. Hata mimi uwezi nifikia, we uko mbali huku, uko chini kama magoti. Na ile kitu nataka kukuambia, kama uta apologize kwa Mithika, aki ya Mungu nitakuanika mchana. Yule mtoto alikulijekea hiyo kelezi rumu hata ujawai mulipa. Wewe kwenu nyumbani unaendanga 5 minutes. Hebu niambie mtu kama wewe, unaenda kwa kaburi, unaonyeza wa Kenya, unalia njuu ya mama. Kimutu kikubu, na kitambi. Alafu dakika tano, unaacha baba yako hata ana chai, ana nini, mzazi unamwacha. Unalilia mama juu alifariki asanti pole.
na baba naye ulimwacha naye afariki ndio ukuje ulie wa Kenya wakuchangie. Hakuna Mkenya hata mmoja atakusikiza wewe njoo niteke nikombega. Na niambie wa Kenya huyu mtu anaitwa Cosmo Choy ni maskini ya mwisho. Na sitaki kusikia mtu anamhurumia. Yule ni mtu wa kuolewa huko. Wasazi wanateseka huko na yako huko. Halafu anakuja hapa Kenya kututisha ati atakuja kuomba kiti. Hiyo kitu unakuja kuomba embakazi patana na mlemavu. Tutakanyangana. Hapo ndio unajua pesa ndio wanaume wako na pesa. Na Kenya siambii wa Kenya nataka kuambia Mkenya yote. Yule hata kwa Amerika fanya kazi ukisaidia wazazi, fanya kazi ukisaidia familia zako, fanya kazi ukisaidia watoto wako. Wacha kuenda kulea watoto wa mtu mwingine. Na ulipata watoto wakubwa wamesoma wako na madigiri, unajipiga picha na wao na wako wanahangaika hapa. Mtoto wako ako Mbakazi. Mwingine ako Kisii, na bibi yako hapa. Mwingine ako Kisii. Ukitaka niwaonyezane lakini wewe familia sitaki kuamulika kwa kamera au niliwaambia nitawasaidia. Ndiyo walemavu ni matajiri na usio ukawai. Tusi mtu tena ukimwambia ulemavu. Takataka kuja ni kuajiri. Teke nikombega. Hapa Kenya. Tunataka kuambia rais. Usi unapigwa picha na watu wakora maskini kama huyu. Onyana tuzi viongozi na ana kitu ya kula. Wala kunywa amewekwa huko. Nikitambi na suti ya kuomba. Kwenda huko maskini.